وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bado tunaendelea na kitabu cha Suwaru min Hayati Tabi'ina. Na tulisema jana kuwa iliko eneo tumeambiwa minapatikana kwa wale ambao wamevikosa wakaangalina. Sijui kama wamekwenda wale vikosa, lakini na bei nayo inaonekana imepanda. Kitu tukikigusa sisi tu basi tayari kinapanda. Kinapanda bei. Siku zote vilikuwa vinafanya mavumbi, watu walikuwa hawajali. Sasa tumeanza kuvifundisha, tena kila mtu anapandisha bei. Kidogo tunawaomba na wao wasifanye tamaa sana kwa sababu madhumuni yetu sisi si kufanya biashara. Madhumuni yetu sisi ni kuisambaza elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa sababu wajitahidi wauze kwa reasonable price, kwa bei ambayo inaweza kumpa faida kiasi lakini na mtu akapata nafuu katika kununua. Wala si chakula hiki kwamba labda atakwenda kunenepa na mambo kama hayo. Na marikwama pia amepanda bei nasikia. Kazoba na majahazi nayo imepanda bei. Haya, kwa hivyo tuko kurasa wa 51 wa kitabu cha Suwaru min Hayati At-Tabi'ina, na katika tabiina ambayo tunazungumza habari zake ni Urwa bin Zubair. Waqad shaqqa 'ala al-Walid bin Abd al-Malik ma nazala bi dhayfihi al-kabir min an-nawazil. Na yalimpa mashaka huyu Walid bin Abd al-Malik yaliyoshuka kwa mgeni wake mkubwa kabisa miongoni mwa majanga yaliyomshukia mwanawe, yani kamwachia Mwenyezi Mungu kwamba ameshakufa. Wa faqada saqa, unaupoteza muundi wake, kaupoteza mguu wake, fi ayamin, katika siku maadudatirihi, na kumsubirisha ala maasabahu, juu ya yale lompa. Manake kafiwa na mwanawe, tumesema kwa lile teke la farasi, mnakumbuka kule nyuma Na sasa na mguu wake umefanyaje? Umekatwa. Kwa majanga mawili yamekuta ndani ya kipindi kifupi, fi ayamin maadudati. Kwamba huku ana msiba wa mtoto wake mpenzi, na huku ana msiba tena wa kupoteza mguu wake mpenzi. Na mguu mtu anaupenda mguu wake. Ndio maana kauvalia kiatu anauvalia socks, anauvalia nguo anaukosha. Kanao ni mpenzi. Kwa hiyo majanga mawili kwa wakati mmoja. Moja kafiwa na mtoto anayempenda na pili kapata ulemavu wa milele. Kwa hivyo hayo ni majanga mawili kwa wakati mmoja. Sasa anatafuta kiongozi, atafute namna gani za kumtuliza na kumpa pole kwa majanga aliyomshukia. Wasadafa akasadif, yani akashtukia, anazala bidani khilafati, kushuka katika mji au katika nyumba ya khalifa jamaa tunkundi mimbani Habsi la Bani Habsi. Ikatokea tu kwamba kuna ukoo au kabila la Bani Habsi limetuma ujumbe kwenda kwa nani? Kwa yule mtawala khalifa Abdul Malik Fihim, ndani yake yumo rajulun dharirun, mtu mmoja haoni. Dharir manake haoni, neno jingine kipofu. Ingawa wenyewe sasa hivi walemavu wa macho hawapendi kuitwa nini? Vipofu. Wanapenda waitwe tu walemavu wa macho au wasioona kuliko kusema vipofu. Wametukataza sana kutumia neno hili. Na mimi nalitumia tu kwa ajili ya kuwapa watu wafahamu nini maana asiyeona ndio huyo ndio tunamuita sisi kwa lugha nyingine tulikuwa tunamuita kipofu, lakini asiyeona kwa sababu wao mitafsiri upofu ni kupotea. Kipofu maana yake mtu kapo. Na hata matusi, wewe kipofu, mwenye kambele unamtukana Kina bala hao kule wanasema mtu mpofu, manake naitwa asiyefahamu mambo. Kiswahili cha Pemba cha ndani sana, huyu mtoto ni mpofu. Manake sio mpofu kuwa kipofu haoni, wafahamu. Mbumbumbu dubul ahmari, tumefahamiana mpofu anaitwa hivyo hivyo katika Kiswahili cha ndani huko cha vijijini, wanajua hao wenyewe wanaotumia Kwa hivyo la kula hali, wamependekeza sana watu wale mavu wa macho, tusiwaite vipofu, tuseme tu hawaoni, au wale mavu wa, na sisi tunaangaliza hivyo hivyo. Basi rajulun dharirun, mtu mmoja asiyeona. Fasalahu al-Walidu, mwanamme aufaru, aliyejaa mimi kuliko mimi malan mali. Mwenye mali tele, hakuwepo kuliko mimi katika ukoo huo wa Bani Habsi. Anamwelezea hiyo historia yake. Wala aktharu ahlan, wala mwingi wa jamaa wa walada na watoto kuliko mimi. Kwa na jamaa wengi sana na watoto wengi sana. Au ahlan vile vile tafsiri wa wake. Nilikuwa na wake wengi sana na watoto wengi sana. Fanazalat maamali wa iyali. Fanazalatu nikashuka maamali pamoja na mali yangu. Ambao mali yao zamani kwa mifugo ya ngamia, mbuzi, kondoo hasa. Wa iyali na watoto wangu. Iyali ni familia, watoto. Na Waarabu wengi wanatumia iyal kwa maana familia. Saudi Arabia, Yemen,
wanatumia ayal. Hata Imarati nafikiri wanatumia ayal. Kevel ayal. Imarati wanatumia ayal kwa maana watoto familia. Ndiyo ayal. Ndiyo kuna maneno yale ya kihadhara minasema. Dhuribi tubuli ila abu ayal. Wepiga ngoma tu. Watoto watacheza. Manake kama vile baba hafanyi kazi, mvivu, hashuliki familia. Wanambia dhuribi tubuli ila abu ayal. Wepiga magoma, watoto watacheza. Manake, ukiwa uwe mzembe na familia itahari, itaharibika ndo manake. Kwa hivyo iyal ni watoto na familia, hata mke anaingia katika iyal. Kwa hivyo sababu fanazaltu nikashuka mimi. Maamali pamoja na mali yangu, iyal na familia yangu, fi batni wadi katika tumbo la bonde, mimanazili kaumi katika makazi ya watu wangu. Tumbo la bonde yani bondeni, kashuka bondeni. Na zamani mabonde ilikuwa kama vile hana mwenyewe. Kwa hivyo naweza kukaa tu bondeni ukapiga hema lako, hayajaonekana mfano wake hata siku moja mafuriko haya. Linyesha mvua kwingine huko, ikafurika maji, yakaja yakanipiga. Ndio fathara kani, ikanigonga, maana ikanipiga selu mfuriko. Lam nara, hatujaona mithla mfano wake khatu hata siku moja. Fadhaba sailu, yakaondoka mafuriko, bimakana limi mali, na kilichokuwa kwangu katika mali wa ahli na familia wala na watoto wote wakasombwa na mafuriko. Na hii inatokea katika baadhi ya nchi. Tukioneshwa sisi mafuriko, unamwona ng'ombe anaogelea, baskeli inakokotwa, mapaa ya nyumba, masufuria, kila kitu nakiona kinakokotwa. Hivi sasa naziko nchi mbalimbali yametokea mafuriko, hata nchi za mashariki ya mbali. Kwenye unaona mafuriko yanapotokea na balaa lake jinsi linavyokuwa. Kwa hivyo yakatupiga mafuriko. Walam yatruk liya ghaira ba'irin wahid. Hajaniachia isipokuwa ngamia mmoja tu. Wa tiflin saghirin, na kitoto kichanga, hadithi alwilada ndio kwanza kimezaliwa. Ndio ilivyoacha. Wa kana alba'iru sahban, na ngamia yule alikuwa mgumu kwa kweli, yani shupavu. Ngamia mkaidi, unajua kiwa mkaidi kama vile punda, ukimsogelea na kupiga mateke. Tena punda kama na farasi kama wameambizana. Mateke yao yanapiga zile sehemu tu. Yanapiga zile sehemu tu katikati ya manati. Ndio anapopiga pale. Paka unaweza kucheua mayai yale. Yakajaza kijuu. Wanapiga maeneo nyeti tu mateke yao wale. Nafikiri kama wana kitu hivi kufaa kufahamu kwamba hapa ndo unampiga anaishiwa nguvu mtu. Labda wakifuatwa na chui au simba ofisi, nafikiri wanafanya hivyo. Kwa hivyo na binadamu naye vile vile, ikiwajia ile hali ya ukorofi, wanafanya hivyo, mateke yao wanayapiga, wanayapiga eneo lile. Kwa hivyo nasema nilikuwa na ngamia mmoja tu, lakini mkorofi kwa kweli ngamia huyo anapiga mateke kisawa sawa ukimsogelea. Ambaye ni wa kufugwa, kama kuna kitu kule kimemkera, anatoroka, anakuwa mkorofi sawa sawa na mnyama wa porini. Nakupa mfano, ikiwa mbuzi ulishamini utamchinja peke yako, ukamfunga kamba za miguu, ukamsogezea kisu, ukawae kidogo kuchana tule ngozi, akakutafuna, ukakiacha kisu, akajitumua miguu ile, akakimbia, akafungua kamba zile, akatoroka, mbuzi huyo anakuwa kapata kichaa. Usimsogelee. Kila binadamu anamuona kuwa ni adui. Atafanya mambo ya ajabu kabisa. Ng'ombe ndo kabisa ikitokea hivyo. Bala. Ngamia ndo usiseme. Au mlikuwa mnataka mumtibu kwa kumdunga sindano au nini hivi akafanya pirika kakushindeni. We. Tutashika dabzeni. Sheria ya Kiislamu inasema mnyama akishafikia hatua hiyo akatoroka akaingia maporini au mitaani, ni ruhusa kumuinda. Kwa mtampiga risasi, mtampiga mshale, mtampiga mkuki, itakuwa kama mnyama pori. Na mtaruhusiwa kumla baada ya kumpiga risasi au mshale au mkuki au hata panga. Kwa mfano umekaa tu kwenye mti hivi akapita ukampiga panga la kichwa, ukamkata shingo kwa nyuma, sawa tu. Kwa sababu anakuwa kama mnyama wa porini. Nadda katoroka. Sheria zake zinageuka kwa ni mnyama hapo wa porini. Kwa hiyo fanadda akatoroka mimi kwangu. Fataraktu sabiya ala al-ardh, nikamwacha yule mtoto chini kwenye ardhi, wala hiktu al-ba'ira, na nikamkimbilia
yule ngamia nikamkamate au nimuinde kwa silaha, kwa sababu ni mali yangu. Sasa kitoroka kaingia porini nikamkosa bala, si bora nimpige kuki au mshare afi alafu nitachukua nyama, kama nitauza nitakula. Nimepata kuondoka pale mahala pangu kwa muda mrefu, hata sami'tu sayhata at-tifli, mara nikasikia kelele za mtoto analia, nikaona nirudi kwa mtoto. Sasa faltafatu nikageuka kumtizama mwanangu, faidha rasuhu fi fami dhibi, nikaona kichwa chake tayari kimo ndani ya mdomo wa mbwa mwitu, wa huwa yakulu, na mbwa mwitu huyo anamla yule mtoto. Ikawa sikumpata ngamia wala sikumpata mtoto. Waliimba nyimbo wa Mombasa, huko wataka na huko wataka kankula huu, yani huko anataka na huko anataka, hakupata chochote. Sasa namtaka ngamia mmemkosa mtoto, ngamia sikumpata na mtoto sikumpata. Yanga hilo. Eh, watu wanapata misukosuko nyewe duniani si mchezo. Fa badartu ilayhi nikamkimbilia, ghaira anni lam astati inqadhahu, lakini mimi sikuweza kumuokoa mwanangu. Idh kana kad ata alayhi, alikuwa kesha muua. Ata alayhi maana yake kammaliza. Kwa hivyo sikuweza kumuokoa mtoto kabisa. Nikaona sasa nimwache mtoto nimrudie ngamia. Fala iktu bil ba'iri, nikaenda nikamfukuza ngamia. Falamma danautu minhu, nilipomsogelea, ramani birijlihi, akanipiga kwa mguu wake, alawaji usoni mwangu. Ramiatan, pigo, hatamat yabini, lilipasua paji langu la uso. Wa dhahabat bi basari, na kuniondolea nguvu yangu ya macho, nimekuwa kipofu. Mtoto nimemkosa na mali imekwenda. To hivi nilivyo, janga kubwa limemkuta huyu jamaa. Wa hakadha, anasema namna hiyo, wajatu nafsi kajikuta mwenyewe, kadakadau tu nimekuwa fi lele tun wahida, ndani ya usiku mmoja tu, min ghairi ahlin, sina familia, yani sina mke wala waladin wala mtoto wala mali wala basari wala kuona, siwezi, yote yamepotea, macho pia yamekwenda. Faqala alwalidu intaliq bihadha arrajuli Urwa bin Zubair, yakusa alayhi qissatahu, namwambia akamsimulia kisa chake, liya'lama, ili ajue, anna fi nasi, kwamba wako watu, man huwa adham minhu bala'an, wana mabalaa makubwa kuliko yeye aliyokatwa mguu. Yule kapoteza mali, kapoteza mtoto, kapoteza mke, na kapoteza na macho. Wewe angalau umekatwa mguu tu, kimoja tu kimekupotea. Kwa hivyo wako watu wana mabalaa kuliko yeye, akafahamu hivyo. Ndio maana maneno ya Kiswahili yanasema hivi, tizama mbele kwa matumaini, utizame nyuma kwa shukurani. Tizama mbele kwa matumaini na utizame nyuma kwa shukurani. Ukitizama mbele ukamwona mwenzako kaendelea sana, weka matumaini, inshallah na mimi Mungu akinijalia nitakuwa kama vile. Lakini utizame na nyuma uliopita useme alhamdulillah mimi niko hivi, kuna wenzangu wana hali mbaya kuliko mimi. Kwa hivyo tizama mbele kwa matumaini, lakini utizame nyuma kwa nini? Kwa shukurani. Kwa maana huku nyuma kuna watu umewaacha wewe chungu zima, hawana chochote, saa hizi hawajajua watakula nini. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hapo ulipofika. Lakini mbele useme na Mwenyezi Mungu akitaka kunipata nipa kama labo hapo wengine. Kwa hivyo ya mbele atizame kwa matumaini na ya nyuma atizame kwa nini? Kwa shukrani. Tumefahamiana? Ili ukae vizuri katika ile imani yako siku zote, usimkatie tamaa Mwenyezi Mungu, lakini usiwadharau waliokosa. Ushukuru kwamba wewe ulipopata hapo si haba, alhamdulillah. Kwa hivyo akamwambia, walamma humila Urwa ibn Zubair ila al-Madina, na Urwa bin Zubair alipochukuliwa kupelekwa Madina, udkhila ala ahliya, akaingizwa kwa familia yake, baada ya hum alianza aliwaanza qailan kwa kuambia, la yahulannakum ma tarawna, la yahulannakum ma tarawna, yasikutisheni haya mnayoyaona kwamba mimi nimekatwa mguu. Falaqad wahabani Allahu azza wa jalla arba'atan min albanina, kwani Mwenyezi Mungu amenizawadia mtukufu aliyetukuka watoto wanne. Thumma akadha minhum wahidan wa abqa li thalatha, kisha katika hao wanne Mungu akanichukulia watatu, wakafa wote akanibakishia mmoja. Falahu alhamdu, basi ni shukrani, shukrani ni zake Mwenyezi Mungu. Wa atani, na amenipa arba'atan min al-atrafi, viungo vinne. Thumma akhadha mina wahidan, kisha akakichukua kimoja. Wa abqa li thalatha, akanibakishia vitatu. Anakusudia viungo vinne, mikono miwili na miguu miwili, mmoja akauchukua, kanibakishia mikono miwili na mguu, na mguu mmoja.
Ndio kinyume chake. Thumma akadha minhum wahidan wa abqali thalatha. Kweli. Kisha akachukua mmoja akanibakishia wangapi? Watatu. Sasa kinyume chake. Nilivyosoma mimi nimesoma akachukua watatu kaacha mmoja. Kachukua mmoja kaacha watatu. Sasa. Sasa jazakallahu khair. Falahul hamdu basin zaka shukrani. Wa atani arba'ata min al-atraf na kanipa viungo vinne. Thumma akadha minha wahidan kisha akachukua kimoja wa abqali thalatha. Akanibakishia vitatu. Kwa hivyo watoto ni wanne kachukua mmoja akanibakishia watatu na viungo vinne kachukua kimoja akanibakishia vitatu. Hisabu mkonda sawa. Falahul hamdu basi shukrani ni yake. Wa aimullahi na hapa kwa Mungu la in akhadhallahu minni qalilan ikiwa kwangu Mungu kama viungo vitatu kachukua kimoja vinne kachukua kimoja kabakisha vitatu. Watoto wanne kachukua mmoja kabakisha wangapi? Kwa hivyo alichochukua ni kidogo kuliko alichokiba kuliko alichokibakisha. Sawa. Kanibakishia vingi. Hey, hatari. Wala inibtalani maratan ikiwa ameniponyesha mara nyingi. Muda mrefu ameniponyesha mara nyingi, yani kama nimepata mtihani mara moja mtihani mingapi imeniepuka? Mingi ilo niepuka ndio maana nimefika hapa nilipofika. Hayo ndio maneno anayosema Urwa. Wala maarifa ahlul madinati bi usuli imami walipojua tu Madina kufika kwa kiongozi wao wa halimihim na mwanachuoni wao Urwa bin Zubair tasayalu ala baiti walimiminika nyumbani kwake liwasu wa yuazu ili wamli fakana min ahsani ma udhiya bihi basi akawa mazuri katika lupo pole ni kalimatu Ibrahim bin Muhammad bin Talha maneno aliyosema haidhu qala lahu pale alimwambia abshir hongera ya aba abdullah ya baba abdullah faqad sabaqaka udhun min a'dha'ika kisha kutangulia kiungo katika viungo vyako wa waladu min auladika abnaika na mtoto katika wanao ila janna kisha kutangulia wapi peponi mkono wako mmoja kiungo chako kimoja kisha kwenda peponi ambao ile mkulo kato na mtoto wako mmoja kisha kwenda peponi wal kullu yatba'u al ba'd insha Allah ta'ala na wote waliobakia watawafuata wale waliotangulia apendapo Mwenyezi Mungu. Una maneno ya kuambizana hayo wala kad abqa Allahu lana minka na kweli hakika amebakisha Mwenyezi Mungu kwetu kutoka kwa akoma nahnu ilei yale ambayo sisi fukarao ni wahitaji wa anhu ghairu aghniyai na kuvikosa hatutosheki min ilmika katika elimu yako wa fikrika na ufahamu wako wa raika na ri yako nafaka Allahu wa iana bihi akunufaishe Mwenyezi Mungu na sisi kwa mambo hayo yaliyobaki tuseme amin sote dhaminu na ndomdhamini bi husni hisabika kwa uzuri wa hisabu yako inshallah. Dhalla Urwa aliendelea Urwa bin Zubair almuslimina kwa Uislamu manara tahuda mnara wa uongofu. Na hii inasomwa bi fathi al-mim manara na bi dhammi al-mim mu munara nama na manara. Wako wanasema munara na wako wanasema ma manara na sio Kiswahili tunasema mnara. Ndio yako majina hasa maeneo ya Kigoma, Saire, Burundi, majina ya manara. Ukisikia mtu anaitwa manara mara nyingi inatokea upande huo. Wa Kigoma, Kigoma huko. Wa Burundi, Burundi. Na wako watu majina yao. Nafikiri nyinyi mnawajua wengine maarufu maarufu kidogo eh? Kwenye mambo michezo kuna ukoo mzima wa jina hilo eh? Kile maana yake ni mnara huo. Na sisi tuna msikiti hapa, msikiti nini? Ba mnara. Sisi tunasema hatusemi ma au sio? Ndio manara huo. Haya, manara tahuda. Basi mnara wa nini? Wa uongofu eh? Wa dalila falahi na dalili ya mafanikio. Anasema tiwala bi kasri ta'i tiwala na wengine tawala. Wa laqad ihtamma akthar mahtamma. Na kweli hakika alitilia umuhimu sana kutilia umuhimu bitarbiyati auladi wale watoto wake hasatan makhsus wasair abnai almuslimina na watoto wote wa Uislamu amatan kwa ujumla. Alijitahidi kulea watoto wake vizuri na kulea watoto wenzake vizuri. Falam yatruk fursatan hakuiacha fursa litaujihi ya kuongoza illa ghtanamaha isipokuwa alitumia. Walam yada sanihatan wala hakuacha uwanja linusuhihim kwa kuwapa nasaha illa afada minha isipokuwa alitoa faida katika uwanja huo wa kuwapa nasaha. Min dhalika katika hayo anahu kwamba yeye daaba alidumu ala hadhi banihi jua kuwahimiza wanawe ala talab alilmi kutafuta elimu idhkana yaqulu lahum kwani alikuwa akiwaambia hivi ya baniya enyi wanangu taallamu alilma ifundisheni elimu wabdhulu lahu haqqahu
na ipeni elimu haki yake inayostahili. Fa innakum, kwa ni hakika nyinyi, intakunu samkiwa wadogo katika watu, fa asa an yaj'alakum Allahu uweni. Thumma yaqulu, kisha usema, wa sawata hal fi dunya shay'un aqbahu min shaykh jahilin. Haya maneno wa sawata, chini anayatafsiri uslubun, ni mtindo, yustamalu, unatumiwa, listikbahi al-amri, kwa kuliona baya jambo. Kwa hivyo hii ni phrase katika lugha, wa sawata, aibu yangu we mimi, fedheha yangu mimi, au unaweza ukasema fedheha ilioje, aibu ilioje. Ndio sisi mara nyingi unasema aibu ilioje, aibu kubwa sana eh. Katika Qur'ani imetumika iliuria huma sawa tihima fabadat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa adam rabbahu faghawa. Mbona hamunitiki? Inaonekana watu walioweka Qur'ani kichwani kidogo sana kwenye darasa hili. Napata support ndogo kweli nikizisoma aya. Ha, tulabu la ilmi mko wapi? Mnani support kidogo sana. Haya, tendeni. Mnaniachia mzigo peke yangu. Hii si khutba ya Jumaa. Khutba ya Jumaa akiwepo hapa juu unakuna anasema peke yake. Hii ni darsa. Unaweza kunisupport. Unaona Badru pale kanisupport. Sikosa bwana Badru katika darsa kama hivi kumsupport eh? Mtu. Khutba ya Jumaa ni kitu kingine kabisa. Najua hivyo baadhi ya madhehebu zinaruhusu kumsupport kwenye khutba ya Jumaa. Anasema wa sawata, aibu ilioje, hal fi dunya shay'un aqbahu, ye duniani kuna kitu kibaya, min shaykhin jahilin, kuliko mzee mjinga. Ukishazeeka unazeeka na ujinga wako, hilo tatizo kubwa sana. Maana ukifikia uzeeni kama huna elimu, basi wewe una uzoefu, lakini umefika uzeeni hata uzoefu huna, wewe ni mtu wa aina gani? Takataka tu, kwa sababu umri peke yake unakujengea uzoefu wa mambo mbali mbali mbali. Utabaki vipi na ujinga na ushazeeka? Unaweza kuwa simsomi mkubwa lakini una uzoefu wa mambo chungu nzima. Haya, kwa hivyo anasema aibu iliyoje katika dunia hii kuwa na mzee ambaye ni mjinga. Wakana yaduhum ila addi sadakati, na alikuwa akiwalingania watoto wake juu ya kutoa sadaka, hadiya tan zawadi, kuichukulia sadaka kama zawadi, tuhda lillahi, inayozawadiwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza mtukufu aliyetukuka. Fayakulu, basi kwa kusema, ya bania enyi wanangu, la yuhdiyanna ahadukum ila rabbihi, asizawadie hata siku moja mmoja wenu kwa Mola wake, mayasahi, kitu ambacho anaona haya, anyuhdiyahu ila azizi qaumi, kumzawadia mtukufu katika watu wake. Yani anapotoa sadaka auka, akipigwa nalo mtu anaweza kujuza hii ni koto konzi, halafu ndio unakwambana sadaka ya mandazi. Mtu unayemheshimu uweze kumpa ndazi hilo. Wala tayammamul khabitha bitayibi tunfikuna walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, msikusudie kutoa kibaya mkaacha kizuri kwa namna ambayo mngepewa nyinyi msingepokea labda kwa kufumbia macho. Na tena somo letu linakuja. Kufumbia macho pale sio hivi kwamba ukipewa unapokea alafu umefumba macho, sio maana yake. Yaani kuchukulia kwa staki kumkera huyu aliyenipa ndio unafumbia nini? Hata sio swali tunasema ah, viongozi wanayoona makosa wanayafumbia macho. Wanafumbia macho vipi? Wanafanya hivi? Umeona nyinyi viongozi wakifanya hivi? Au maana yake hawazingatii, hawajali, hawachukui hatua. Ndio maana yake sio kufumbia macho, maana yake kufumba hivi. Ndio pale tunaposema kuwa ndani ya Qur'ani yako maneno mengi sana hayakutumika kwa maana ya kwanza, yametumika kwa maana nini? Ya pili au ya tatu. Sasa usinganganize watu kwamba kila mahala palipotumika kwenye Qur'ani chukuliwe maana ya kwanza tu. Si lazima. Tumefahamiana vizuri hapa? Kwa hivyo hawatoi sadaka za namna hiyo. Anawakataza msitoe sadaka kwa sababu sadaka unampelekea Mwenyezi Mungu. Sasa usitoe kitu ambacho wewe kwako ukipendi tena ndio unakwenda kumpa mtu. Hivyo si. Labda akiombe mwenyewe, bwana naona hichi sana, ukitaki tena nipe mimi, pale hujampa kwa kuwa unampelekea, kakiomba yeye mwenyewe. Tumefahamiana eh? He, hii katari. Kitu akapelekewa. Usipeleke tu, hata kama unampa maskini, maana yake unakipeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo chagua kile kitu unachokipeleka kiwe kizuri ukabidhi. Anawahusia wanawe mambo kama hayo mazito ma. Wakana yubasiruhum binnasi, na alikuwa akiwaonesha watu. Wayamfudhu bihim ila jawharim, na anapenya nao mpaka ndani ya wale watu. Yani anawaonesha kwamba watu wako hivi kitabia. Anapenya mpaka ndani, manake anawaonesha tabia za watu, fikra zao, ili wajue duniani tunaishi na watu wa aina gani. Kuna watu wengine wajanja, kuna wengine wakorofi, kuna wengine wabaya. Fayakulu basi anasema, ya bania enyi wanangu, idha raaitu min rajulin fa'alatan, mkiona kwa mtu kitendo khairin, fa'alata khairin, kitendo kizuri, raiatan, kinavutia, fa'amminu bihi khaira, tarajieni kwa mtu huyo pia khairi. Kiona mtu anafanya mambo mazuri, na yanavutia, yanapendeza, basi tarajieni kwa mtu huyo mambo mazuri na mambo ya khairi. Walau kana fi nadhari nasi, na hata akiwa mtu huyo katika mtazamo watu, rajula su'in, kwamba ni mtu mbaya. Watu wanaweza wakamtafsiri mbaya, lakini kumbe asiwe mbaya. Msichukue tu mtazamo wa watu wa jumla dhidi ya mtu fulani. Mtazameni anachokifanya yeye mwenyewe, kizuri kibaya. Kila mtu mumtathmini kwa mujibu wa vitendo vyake mwenyewe na misimamo yake mwenyewe, kuliko maneno ya watu kuhusu mtu. Wengine, baadhi ya watu wanamchukia tu, wanaweza kumsema vibaya. Kuna mtu mmoja aliniambia, mimi nikifika mahala nataka kuhamia, yule mtu anayesemwa kwa ubaya sana eneo hilo ndo naanza kufanya naye urafiki. Alafu nikiona rifaa naendelea naye, nikiona hafai namwacha. Ndio naingia kwa watu wengine walikuwa hawasemwi sana. Kwa sababu nimegundua kwa mtu anayesemwa sana ni mtu ambaye watu wanajali sana hatua zake. Kama watu hawajali hatua zake, kwa nini wamsemwe? Akivaa kawoshi tu, watu wasema leo mmemwona fulani, Sheikh Saba leo kavaa kawoshi. Kwani kawoshi haivaliwi? Lakini yeye shekhe atatembeaje makwapa wazi? Tumefahamiana? Yatakuja. Nikivaa ile kapero tu ya chama chochote cha siasa, sema leo kavaa kile kikofia kibandeko, watasema. Na si mimi, tunawako watu hivyo, ni talk of the town, ni mazungumzo ya mji. Akifanya tu jambo kila mtu, tayari mmemwona? Mmemwona? Sasa wako watu kama wale, wakati mwingine wanafanya mazuri, wakati mwingine wanafanya mabaya. Si lazima awe mwema, anaweza kuwa talk of the town, lakini si mtu mzuri, anazungumzwa tu sana. Na mwingine anaweza kuwa mtu mzuri, anazungumzwa sana. Kwa hivyo muyachunguze, msijali sana maneno ya watu kuliko uhalisia wa mambo jinsi yalivyo katika kila mtu. Wakati mwingine anakuwa na ukweli maneno ya watu na anachowahusia wanawe. Sasa ukipenda chukua, ukupenda mwachie mwenyewe. Hey, hatari. Haya, ya bani idha raaitum rajulan min rajulin fa'alata khairin ra'iatan fa'ammilu bihi khaira walau kana fi nadhari an-nasi rajulu hilo nilifanya kwake lina ndugu, lile jambo la khairi lina ndugu za karimu, basi yako mengine ya khairi. Kama ni mtu mwenye kupatanisha wanogombana, anayo mengine ya nini? Ya khairi. Maana khairi haliwi moja tu, kuna watoto wake au ndugu zake wa khairi wengine katika hilo. Haya, twendeni. Wa idha raaitum min rajulin fa'alata sharrin, na mkiona kwa mtu kitendo kibaya, fadhi'atan, cha fedheha au cha kufadhaisha, fahdharuhu, tahadharini naye. Fadhi'a, chenye kufadhaisha, chenye kushtusha. Wa in kana fi nadhari nasi rajula khairin, hata kama katika mtazamo wa watu anaonekana mtu mzuri, lakini mkiona jambo baya kwake mtanabahi, hili mbona si zuri, pamoja na sifa zote anazopewa. Tumefahamiana? Hatari. Haya, fa inna laha, kwa ni kitendo hicho indahu kwake, akhawati na aidan, kitakuwa na ndugu zake vile. Kile kibaya nacho si kimoja, kina wenzake nao waliojificha humo ndani. Kama ilivyo kile chema si kimoja, kina wenzake. Hizi ni nasaha tu. Hakuna aya hapo, hati dalil. Hakuna aya, hakuna hadithi ya Mtume SAW. Ni mawazo. Sasa ya mtu katika matabeina, kama mnaona ni mazuri, yanaweza kufanya kazi kwenye dunia na maisha yenu, yachukueni. Mmeona katika ulimwengu afanye kazi tena, msimponde. Yeye kasema kwa fikra zake, acheni. Lakini mimi ninakwambia ninayaona ni mazuri. Sasa nyinyi mna khairi zenu, kama mnaona mazuri au mabaya, si lazimishi mtu. Waalamu, najueni, anna alhasanata tadullu ala akhwatiha, kwamba jema linaonesha ndugu. Na ovyo, usijue si hilo tu.
na liko jingine ndani hujalijua. Kiwa mtu ana unyenyekevu na heshima na adabu sana, silo tunandani liko je, liko jingine. Sasa kila moja linaonesha mwenzake. Haya ndo anayotuambia. Wakana yusihim bilini ljanibi, na likuwa na wausia kwa ulaini wa upande, ulaini wa ubavu, manake ni kuwa wapole. Chini ataisema kulini ljanibi na bambili manake nini? Suhulatu al maashara, wepesi wa kuishi pamoja na watu. Hawi mgumu sana kujenga naye mazoea, kukubaliana naye, hawi mgumu. Maana kuna watu yeye hata kukupa mkono anafikiria. Hawa ni wepesi wa kushirikiana na watu. Mtu yeyote anakaa naye, anamsikiliza, anazungumza naye. Usiwe mtu wa mafuta mafuta hivi unanata. Unajikweza, upatikani, wewe ni waghali. Lini ljanibi, laini wa upande, anachangamka na watu vizuri. Fayakulu basi anasema, ya pendeza zaidi kwa watu, mimani yabdhulu lahum al-ataa, kuliko yule anayewapa chochote. Kuliko yule anayewapa chochote kingine, mali na nini, kama simchangamfu watu watapokea tu, lakini hawatokuwa karibu naye. Yauri, haya nye hamuishi shida, hanjo chukwe 10,000. Kamalize shida yako, yamalize shida, unajulikana nye. Sasa mtu ataipokea kwa sababu ana shida tu, lakini mapenzi kwa yule mtu atakuwa nini? Haya. Au mwingine atatembea nini? Unataka kuniomba? Maana kenyewe kazi yenu kuomba tu, kuomba tu. Haya, unatatizo gani? Sema. Ah mzee, na hili na hili na hili. Haya. Sasa utapokea kwa sababu una shida tu. Lakini yule mtu mwenye maneno mazuri ataka mahana unakwenda kumuona. Bwana, hebu shilingi 10,000. Ah, leo bwana umekuja wakati mbaya. Nishatumia bwana sina. Inshallah siku nyingine. He wallah bwana kaondoka. Basi huyu ataendelea na uchangamfu naye hata kama hajampa kitu. Bila lompa atasema Mungu umenipa msukosuko wa shida, kazi yangu kwenda kuomba na simangwa, hebu niondolee dhiki hii. Iko namna hii. Kwa hivyo lazima tujitizame sana tunavokana na watu. Ngumu lakini tupambane inshallah taala. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na majanga yote. Wakana idhara an-nasa, na alikuwa akiona watu. Yajnahuna ila taraf. Ndio yajnahuna hiyo imeandikwa. Achini kasema wanaelemea, ya miluna, wanaelemea kwenye anasa. Wanavutiwa na mambo ya anasa, yani mambo ya starehe, yanawavuta sana. Japokuwa ni halali, wakati mwingine ziko starehe za halali, tatizo unaweka kreti nzima ya soda za Fanta, utaka uzimalize zote kwa utamu. Hakuna mtu aliyekuharamishia, lakini tena hiyo sasa ishakuwa ni tarafu. Unakula keki sinia nzima peke yako, halua kombe zote. Nyama ya mbuzi kilo 2 ya kuchoma mna, kwa hata kiafya si jambo zuri sana. Usiwe kama yule jamaa yangu wa Kigunya, alikwenda harusini akapewa, kaulizwa pilau alimupe, akasema alimupe sinia moja peke yangu, anasema sinia moja anakula peke yake alimupe. Akasema kipiga sinia moja ile watu wanne peke yake akamaliza. Yalikuwa shekhe akasema na nyingine mpelekeani nyumbani. Ya pili kafunikwa na kawa kapelekwa nyumbani, alikuwa kafikia tu mahala. Akaitia chini ya mvungu wa kitanda. Alafu usiku kalala, kawasha kibatari, kakiweka karibu. Kasha choka, kashiba, alafu na uchungulia ule wale. Sema, we nte watakungana, takumaliza mie we mte. Sema, we wali wachakungara, mintakumaliza. Kumbe hauwezi, kujabimbiwa. Anaupiga jicho tu. We nte watakungana, takumaliza mie. Yani we mchele wachakungara, mintakumaliza we. Takumaliza, uwezo wapi, sini ya nyingine naichungulia tu. Asa usipike mahala, hata kama ni halali, tena basi we mpaka kina kushinda, unakitumbulia macho. Hiyo haitakiki. Tumefahamiana? Na hata yale mambo yetu, usendelee na namna hiyo mpaka unaitizama. Jaslemani, taratibu ya tutaanguka. Nasema shaka, tunasemwa sana kwenye mawili haya. Kwenye kula na yale mambo yetu. Sasa tupunguze hiyo. Ndiyo tarafu, anaikataa. Wa yasta imeandikwa vipi hilo? Wayastamrinuna an ndio wayastamrinuna annaim ngoja tutazame namba 2 bwana. Wayastamrinuna annaima, si ndio? Na wanajizoesha mambo ya neema. Ala. Wayastamriuna.
Aya, ngoja tutizame namba mbili, maana kitabu nilichotumia kidogo mimi. Yastatibuna kasema anazuri neema. Neema ni nzuri siku zote, lakini usione nzuri manake ikawa tena wewe kikutoka kidogo unalalamika, ndio makusudio yake. Usipende ile neema ikawa tena ta kidogo wewe uweze kuiacha. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hikima zake akatutengenezea vyakula namna mbalimbali. Kuna vitamu, kuna vingine vichungu, kuna vingine vichufu havina utamu wala uchungu, ili tujue kwamba katika kula si vitamu vitupu. Kwa hivyo na maisha yote hayana matamu matupu, na machungu pia yapo. Kwa hivyo usione utamu tu katika vitu, kila wakati unataka utamu tu. Ndio yale maneno ya Kiswahili, vichungu navyo huonjwa. Vichungu navyo lazima uonje vichungu. Ndio maana kuna kahawa, kuna shubiri, kuna nyanya chungu zile, alafu kuna mengine ya ladha hana, mabamia, mabilingani, katika vinavyokwenda tumboni viko aina mbali mbali. Na maisha ndio hivyo hivyo. Kuna wakati kuna siku za furaha, kuna siku za uchungu, kuna siku za kuhamaki, za kukereka, kuna siku za kuchangamka. Ndio ilivyo dunia yote, haina vitamu vitupu. Mambo ya raha matupu yako peponi peke yake. Kwa hivyo lazima usiwe mtu wa kupenda neema tu. Yuzakiruhum bima kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akiwakumbusha aliyokuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam, min shadha fil aishi, katika maisha ya wastani au maisha ya kawaida. Mtume pamoja na daraja lake kubwa kuliko viumbe wote, ameishi maisha ya kajinyoosha kwenye magogo, akashangaa kwa kweli kwamba huyo ndo mtume wenu eh. Haamini manake anamwona mtu tu wa kawaida tu, simple kabisa. Hakuishi maisha makubwa, najua hivyo bado Waislamu tunapenda maisha fahari. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake alikuwa ya kawaida. Uambie ujidhalilishe, lakini kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa khushunatil hayati, na maisha ya kawaida au maisha duni kabisa, maisha ya chini. Khashi laqiya ni Urwa bin Zubair, alinikuta siku moja Urwa bin Zubair, fa akhadha bi yadi, akanishika mkono wangu, wa qala, kanambia, ya Aba Abdullah, e Baba Allah, fa qultu labbaika, nikasema labbaika, fa qala dakhaltu ala ummi Aisha, niliingia kwa mamangu Aisha radhiallahu anha, fa qala, takanambia, nakasema mamangu, kwa sababu ye Zubair huyu, Urwa ni mtoto Asma bint Abi Bakar, na huyu Aisha ni bint Abi Bakar, mama yake mdogo, fa qala, akasema, ya bunayya, e mwanangu, fa qultu labbaiki, nikamwambia kuitika mamangu. Fakala akasema, wallahi, na hapa kwa Mungu, in kunna lanamkuthu 40 laila, hakika siku 40 ma tukadu fi baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam binarin, hapawashwi katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam moto, misbahan wala ghaira usita wala jambo jingine, hata ile taa haina mafuta. Na tunafika siku 40, tunaishi maisha hayo, mwangaza wetu ni jua. Tunakula tende, tunakula maji au nyama kavu ngonda, basi siku zimepita. Matunda kama hayapo basi hatupiki. Hatari. Fakutu nkasema, ya umma, mama angwe, fima kuntum taishuna, katika nini ndo huoni ndani? Yanakuwa meusi vile mekaa kwenye nini? Mtungi. Kwa hivyo tunaishi kwa tende na maji kwa siku 40. Sisi tunaweza kuishi tende maji siku 40? Mimi nimekaa siku 7 nakula bisi za mtama na maji kwa siku 7. Zote 7. Wiki nzima bisi, maji, bisi, maji. Lakini kwa kwenye jambo maalum yalonikuta, baada ya hapo niliamua kuacha. Nikasema nitakuja kuyafanya tena labda uzeeni, maana yana hatari mambo yake. Tutazungumza siku nyingine, twendeni mbele. Bil aswa, bil aswa. Yupo Makelele? Yule ndo hawezi kabisa kwa bisi na maji. Mtamuokota yule. Siku 7. Wa baadu, na baada ya hapo. Faqad asha Urwa bin Zubair, ameishi Urwa bin Zubair wahidan wa 70 aman, miaka 71. Mutratan, iliyojazwa bil khairi, kwa khairi. Mizito kwa ucha Mungu. Iliyobebeshwa ucha Mungu au mizito kwa jahul ajalu, kilipomfikia kifo au ajali almahtum ya lazim. Adrakahu, kilimkuta, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefanyaje, amefunga. Ana miaka 71 hiyo amefunga. Walakad alaha alayhi ahluhu, na walimngangania watu wake, familia yake, aniuftira, afungue ale. Faaba, akagoma, akasema kama nitakufa nife nafunga. Lakad aba, kwa hakika alifitru, iwe iftari yake
ala shurbat min nahri al-kawthar, kunywa katika mto Kawthar. Inna athainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal-abtar. Tafsiri moja, Kawthar ni mto peponi ambao tusimamia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba atakaye kunywa hatapata kiu milele. Tafsiri ya pili, khairi nyingi. Wako sema inna athainaka al-kawthar, tumekupa khairi nyingi, kwa sababu pia ndio maana yake ya neno Kawthar. Na ukisema Kawthar ni mto peponi, namba moja chini kasema naharul kawthar naharum fil janna, mto wa Kawthar ni mto pe fi qawarira min fidda, katika vigae vya fedha. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira bi aidi alhurul ain, kwa mikono ya mahurul ain, wanawake wa peponi wao wanamtilia maji hayo anakunywa. Ndicho alikuwa akitarajia, na inshallah nasi tuipate. Mimi ndo nawataka kasawa mahurul ain, nataka kwa nguvu zote inshallah Mungu anipe, na nyote inshallah Mungu akupende. Mi wawe wengi kidogo, nyinyi mpunguziwe, lakini tupate inshallah eh? Muda tunao, tumsome Ar-Rabi'u ibn Khuthaim. Ar-Rabi'u ibn Khuthaim, ya Aba Yazid, ewe Baba Yazid, law ra'aka Rasulullah, laiti angekuona Mtume SAW, la ahabbaka, angekupenda. Abdullah bin Mas'ud, maneno haya yamesemwa na sahaba Abdullah bin Mas'ud, anamwambia Rabi' ibn Khuthaim kwamba wewe kama Mtume SAW angekuona, basi bila shaka angekupenda kwa sababu ya tabia zako na mambo yako uliona. Lakini huyu si katika masahaba, ni katika matabiina. Tumefahamiana vizuri hapa? Kwa hivyo, na hata katika maisha ya leo, baadhi ya masahaba wangefufuliwa, wangewaona baadhi ya watu, wangesema kama ungekuwepo nawe Mtume angekupenda. Sasa zile ni daraja unazikosa wakati mwingine kwa sababu ya historia, na nyingine unazikosa kwa sababu ya vitendo. Kwa hivyo changamoto iliyopo ni kuwa na tabia njema tu, ili tufanane na masahaba, ili Mtume SAW akituona atupende, na taarifa zetu zikenda atupende. Tumefahamiana vizuri hapo? Twendeni. Abdullah bin Mas'ud kasema, qala Hilal ibn Isafin, kasema mtu mmoja anaitwa, mbona kabadilisha neno, bin Yasaf bin Basaf bilba'i au Hilal bin Isaf bilhamzati. Kuna mgogoro katika kulinukuu jina lake, ni Isaf au ni Bisaf. Al-Ashja'i kabila yake, ahadu thiqati tabiina, mmoja katika waaminifu matabiina, wa muqaddimati, na katika waliotangulizwa mbele. Kasema huyu bwana Hilal bin Isaf lidhaifihi, kumwambia mgeni wake Mundhiri Thauri, ambaye anaitwa Mundhiru Thauri. Namba mbili chini kasema Mundhiru Thauri nani? Wal Mundhir bin Ya'la Al-Thawri, ahadu mutaakhiri tabiina, mmoja katika matabiina wa mwisho mwisho. Sasa wale matabiina wana tabaka la mwanzo na tabaka la mwisho, na kuna masahaba wa tabaka la mwanzo na tabaka la mwisho. Sisi tunasema matabiina wadogo wadogo, wao katika matabiina, kama ilivyokuwa kuna masahaba nao wadogo wa wadogo na matabiina wadogo. Anasema ala amdhibika, je, nisikupeleke wewe ya Mundhiru ila sheikhi, kwenda kwa shekhe, la alana, huenda sisi nuaminu sahatan, tukaitikia amini kitambo hivi katika dua zinazoomba. Faqala Mundhir, akasema Mundhir, bala hapana, nipeleke. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, basi ma akdama nil kufa, hakuna kilichonileta katika mji huu wa Kufa ambao ni Iraq, illa ragbatu fi liqa'i shaykhika, isipokuwa hamu ya kwenda kukutana na shekhi wako Ar-Rabi' ibn Khuthaim, ambaye ni Rabi' ibn Khuthaim. Walhaninu, na hamu lilaishi, ya kuishi saatan, japo saa moja, fi rihabi, katika viunga imani hivi ya imani yake, katika viwanja au maeneo ya imani yake. Walakin hal istaadhanta lana alayhi, lakini je, umetuombea ruhusa tuende kwake, au tunakwenda tu ghafla bila ruhusa, hana taarifa? Kwani yeye tangu alipopata maradhi ya kiharusi au maradhi ya kiharusi yalikupooza upande mmoja wa ufanyikazi, lazima baitahu ameganda nyumbani kwake, atoki, wansarafa ila rabbihi, na kajielekeza kwa Mola wake, anafanya ibada tu, kwa sababu hana harakati za kutosha za kutoka nje. Ugonjwa wa kiharusi maarufu, ameparalyze upande mmoja, amepooza, ndio inaitwa falij katika lugha ya Kiarabu. Kupooza upande mmoja inaitwa falij, usiba bil falij. Wa azafa an liqa'i nasi, na amejiepusha. Hakika yeye yuko hivyo tangu alipomjua Arafatul Kufa, tangu alipomtambua hii Kufa. Wa innal maridha lam, wa innal maradha lam yughayyir minhu shay'a, wala magonjwa hajambadilisha tabia zake hata kidogo. Ndio tabia yake yeye, si mtu akujichanganya sana na watu. Kwa hivyo maradhi ni kisingizio tu, lakini tabia yake pia si mtu anayechanganyika sana na watu. Wacha tukamtembelee
Fakala mundhir akasema la basa, hakuna neno. Walakinaka ta'alam, lakini unajua anna liha ulai la shiakhi. Kwamba hawa mashekhe amziyatun, wanatabia, rakikatun, nyororo, zinataka kujua kitu gani kinamvutia, kitu gani hakimvu. Tusije tukenda pale tukamkera badala ya kumfura furahisha. Wanatabia nyororo. Fahal tara unaona anubadila sheikha, tumuanze sheikhe fanasala utumulize ama nuridu tunachokitaka, am naltazima samta, au tujizuia kunyamaza. Fanasma, fanasmaa minhu mayuridu, tusikia anachokisema yeye. Yani tukifika pale tuanze kusema maneno au tumuache anze kusema yeye baada ya kusalimiana. Tumuhoji au tuache atulize yeye maswali. Tabia zake mimi sijui. Tunaweza kwenda pale tukakurupuka tunamuuliza maswali kumbe tunamkera. Tukae kwanza alafu aseme yeye au tuanze kusema sisi anamuuliza. Faqala Hilal law jalasta ma'a Rabi' ibn Khuthaim, kama ungekaa naye huyu bwana Aman mwaka mzima bi akmali kwa ukamilifu wake siku 365 na robo zote ukakaa naye, fa inna la yukallimuka idha lam tukallimu, yeye hatosema na wewe mpaka useme naye. Ndo tabia yake bwana. Wewe ukifika salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi shekhe, ujambo? Si jambo. Wana hawajambo? Hawajambo. Unajisikiaje? Alhamdulillah. Anakusikiliza wewe. Hana tabia kuanza yeye maneno mpaka ahojiwe au usemeshwe, ndio hulka yake. Kwa hivyo kwa kana mwaka mzima ukasema wewe hujui kusema, ndio anamwambia ilivyo tabia yake. Wala yuka idha lam tasal, wala hakuanzi wewe kwa maneno ikiwa hujamuuliza. Wa huwa kad ja'ala kalamahu dhikran, basi yuko hivyo tu akiwa peke yake. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, muda wote kikaa kimya, basi anafikiri mambo ya khair. Yuko namna hii tabia yake. Salama akatoa salamu, waqala wakasema kaifa asbaha sheikh, kamkaje shekhe huyu? Faqala asbaha dha'ifan mudhniban, shekhe huyu mnayemsalimia kaamka dhaifu mwenye dhambi. Yakulu rizqahu, anakula rizqi yake. Wa yantadhiru ajalahu, na anasubiri ajali yake kufa. Ameshawasili katika mji wa Kufa daktari. Faqala ya Hilal, kaba Hilal, inni la alamu anna dawaa haqun, mimi najua kwamba kufanya dawa ni haki. Walakinani taamaltu, lakini mimi mzingatia Hadan wa Thamuda, mataifa ya Hadi na Thamuda, wa ashabar rasi na ashabur rasi, wa quruna baina dhalika kathira, na karne baina hapo nyingi sana zimetajwa kwenye Qur'ani. Wa nadhartu fi hirsihim, na nikaangalia juu ya pupa lao ala dunia katika dunia. Wa raghbatihim fi mataiha, na hamu yao katika starehe za dunia. Wa kad kanu washaddu minna ba'san, na walikuwa wanaishi upambanaji kuliko sisi. Wa a'zama qudratan, na wana uwezo mkubwa kuliko sisi. Wa kad kana fihim atiba, na ndani yao walikuwa madaktari mabingwa. Wa fihim maradha, lakini wagonjwa pia walikuwa mumuda. Falal mudawi baqiya walal mudawa, basi anayetibu hajabaki wala anayetibiwa hajabaki. Wagonjwa wamekufa na madaktari wamekufa. Watanisaidia nini mimi madaktari? Unaona watu hao? Sisi hatu mesifanyi hii sifikii. Mimi nasema waleteni madaktari bingwa unitibu na eh? Thumma tanahada Rabi'u tanahudan amikan waqala eh? Kisha inaonekana kama akavuta pumzi Rabi'i, pumzi za ndani kabisa. La tadawaina minhu, si ndio? Walau kana hadha huwa daa la tadawaina minhu, na lingekuwa hili ndio gonjwa, basi tungejitibu na hili hili gonjwa. Imefahamika anakusudia nini wewe? Hii sentensi ngumu, hebu tuende labda itajitafsiri eh. Fastadhana mundhiru, akaomba ruhusa mundhiru aondoke. Wakala akasema famadda'u idhan ya sayyidi ash-sheikh, basi gonjwa ni lipi ewe bwana wangu shekhe? Faqala adda'u dhunub, akasema gonjwa ni madhambi. Haya magonjwa mengine yote si madhambi, dhambi ndio gonjwa. Magonjwa yote mengine ni kawaida tu, magonjwa ni madhambi. Tupate adhana kwanza alafu tutarudia. Sema walau kana hadha huwa daa la tadawaina bihi, na ingekuwa hili ndio gonjwa tungejitibu na hilo hilo gonjwa. Fastadhana mundhirun, mundhira kaomba ruhusa kutoka. Famadda'u idhan, basi gonjwa ni lipi ya sayyidi, e bwana wangu sheikha sheikh? Faqala adda'u dhunub, akasema gonjwa ni madhambi bwana, sio haya nilionayo, haya kuumwa na kupooza wala si magonjwa. Magonjwa ni madhambi.
Fakala munzir kasema, wamad dawa'u, na dawa yake nini? Fakala dawa'u la istighfar, kasema dawa ni kuomba msamaha. Fakala munzir, wa kaifa akunu shifau, akamba na vipi takuwa ponya, fakala sema, bi antatuba thumma la ta'uda, utubu kwa madhambi na usul, asaraira, saraira, mambo ya siri, mambo ya siri, alaikum bisaraira, shikamaneni na mambo ya siri, alati ambayo takfala nasi, yanajificha kwa watu hayaonekani, wahunna Allahi ta'ala bawadin, na hayo kwa Mwenyezi Mungu yamedhihiri yanaonekana na kila Mwenyezi Mungu anayeona yote. Ilkami sudawa uhunna itafuteni dawa yake huko. Faqala Mundhir akasema Mundhir wa madha wa uhunna na yako matibabu yake nini? Faqala Sheikh akasema Sheikh at-taubatu an-nasuhu toba ile yenye kunasihi inomfanya mtu asirudi tena kwenye madhambi. Chini akasema at-taubatu sadiqatu toba ya kweli al-muqtarinatu bil azmi iliyoambatana na azimio la moyo ala adami al-audati juu ya kutokurudi kwenye dhambi. Hiyo ndio dawa ya madhambi. Thumma baka kisho mpaka machozi yake karovya ndevu zake. Fakala laudati na ibada yake wa au lakad abadta. Kiyandika vipi huko chini? Abadta umekwenda mbali wewe. Lakini ndio hai hata tunasema sisi wapi na wapi. Lima la aki kwa nini nsilie? Wakad adraktu kauma na meni likutana na watu nahnu fi jambihim sisi tukilinganishwa nao lususu niwezi tu hawa watu ndo wakuta mimi tukilinganishwa nao tukiwa kwa upande wao sitaonekana ni mijizi mijambazi tu yuridu sahaba anakusudia masahaba ridwanullahi alayhi Mungu awe radhi kwa tabia zao tukilinganishwa nao sisi ni majambazi tu wezi tu hatufanyi kazi yani wao wamefanya kazi ya kuabudu sheka zetu kuiba tu kwenye zile ibada umeona lugha walizotumia hizo. Nilipokuwa nikifundisha suwaru mihayati sahaba, watu kwa wanashangaa. Niliposema, sahaba si kama sisi. Watu wakaona kama nakwenda mno. Kwa sahaba si kama sisi kwa nini? Kama sisi wanavichwa mikono, miguu, kila kitu. Lakini kwa rekodi walioiweka katika maisha yao ya kidini, hatujawafikia. Hasa, anayathibitisha tena katika matabina. Yeye kasema kwa ukali zaidi kuliko niliposema mimi. Kasema vipi? Kasema wakad adraktu qauman. Vipi nisilie na mimi mekutana na watu? Nahnu sisi fi jambihim tukilinganishwa nao. Kwa upande wao lususu sisi ni majambazi tu. Yuridu sahabata ridwanullahi alayhim. Anakusudia masahaba tukilinganishwa nao sisi wale wamefanya kazi sie kazi zetu kuiba. Kwa maana ibada walizozifanya wao sisi tunaiba tu hatufanyi zile vinavyostahili. Ni lugha tu kuonesha kuwa wamefute. Ikiwa huyu tizameni na ucha Mungu wake wote katika matabina anasema hivi. Sasa mimi na wewe tuseme vipi? Tushamaliza lugha sasa tunataka kusema. Sisi tufanye tu Mwenyezi Mungu inshallah. Yangiri peke yako mimi simu. Amesema ilali wa fi ma nahnu kadhalika na sisi tulipokuwa hivyo kwenye mazungumzo izdakhala alaina ibn al-sheikh akaingia kwetu mtoto wa yule sheikh fahaya akaamkia wakala akasema ya abati e babangu inna ummi hakika mamangu kad sanaat laka khabisan wana mayai na nini eh lakini wao wanaitengeneza kwa maziwa kwa tende vitu vitamu vitamu eh hiyo unainaliwa aghlabu kwa kijiko lakini kitu chakula tu kwa kuburudisha nafsi tumefahamiana kama bumbwi linakuwa zito zito. Lakini lina utamu, lina raha, kila utajiramba we. Kaambia mama, kakutengenezea kitu hicho. Ili angalau furahi roho yako. Waja uwadatu unakakifanya vizuri kukweli. Wa inahu la la yajiburu kalbaha antakula minu. Anaulazimisha moyo wake kwamba lazima ule wewe katika hicho kitu. Yani kasisitiza. Fahal, atika bijeni kulete. Anajilazimisha mama. Sema lazima babenu wale ichi. Nimemwandalia yeye kizuri kabisa. Yeye nikuletee falati kabisa nikuletee. Fakala hati hii akasema kilete. Falamma kharaja alipotoka aliuhudhuria kukileta taraka laba sailun. Aligonga mlango mtu anaomba chakula. Ana njaa muombaji mwenye shida. Fakala akasema adkhiluhu mruhusuni aingie. Je, chakula hiki alikila yeye au alimpa aliyekuja kuomba chakula? Tega sikio darasa ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.